Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende. TikTok Leonard Mwantende. Threads Leonard Mwantende. Na Facebook Leonard Mwantende. Barua ya wazi ya mwanamke wa Kiafrika kwa mwanaume mweusi. Ambatana nami uweze kufahamu na kujua makala hii. Tulichukuliwa wote utumwani. Mpenzi wangu mwanaume wa shoka, nikambeba mtoto wetu. Niliambiwa na mama yangu wewe ndiye mwamba wangu. Sikuwahi kufikiria kukuangusha wewe. Sikujali afya yangu wala uhai wangu. Sikuwahi kufikiria kuna mtu bora zaidi yako mpenzi wangu. Ulishuhudia nikibakwa na wazungu na waarabu, lakini haukuniacha. Ulinikanda maji ukanitengenezea dawa, tulilia wote. Ulishuhudia kwa macho yako nikichapwa mijeredi na mwarabu na mzungu ili nitaje siri zako. Sikusema kitu. Mgongo wangu lipasuka na kujaa vidonda. Nilikuwa tayari kufa kwa ajili yako mpenzi wangu. Ukumbuki nilipofungiwa kisimani kwenye maji wiki nzima kwa sababu ya kukufichia chakula chako. Uliponyimwa chakula nilikunyonyesha maziwa yangu kama mtoto wangu. Nilisimama na wewe mpaka kufa kwangu. Najua haukuwa na la kufanya. Mikono na miguu yako ilikuwa imefungwa minyororo. Utu wako ulichukuliwa. Ukajidhalau na hukuoji juu ya wanaume wako, lakini hawakuweza kukumaliza. Wewe ndio mwamba wangu. Ulianguka chini na kwa uchungu na kwa unyonge, ukasimama tena kwa ajili yetu mimi na wanao. Hakuna mwanaume shujaa zaidi yako wewe Mwafrika. Kipindi chote hicho hukuwahi kututupa wala kuhisi mimi mwanamke mweusi sitoshi kwako. Nini kimekutokea mwanaume wa Kiafrika? Upendo wako kwa mwanamke mweusi umeenda wapi? Mambo yote tuliyoyapitia kweli wewe ndio wa kuniacha mimi na kuwapenda wanawake wa adui zetu wazungu na waarabu? Ni kweli macho yako yamebadilika? Wewe leo unapenda ngozi nyeupe. Nini kimetokea machoni mwako mpenzi wangu? Na imani umeanguka tu, lazima utaamka tena. Nitakupigania mpaka mwisho wangu. Mimi ndio mwanamke mweusi uti wa mgongo wako. Popote sitakuacha. Kama umeteleza na kuanguka, amka na usimame imara tena kama ulivyofanya pale mwanzo. Watoto wetu wanajifunza kutoka kwako. Shujaa asiyeshindwa baba yao Mwafrika, kinga na ngao yao. Jitengeneze upya mwamba wangu. Na kupenda siku zote. Mwandaaji ni Leonard Mwantende. Na msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. TikTok Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende. Threads Leonard_Mwantende. Na Facebook Leonard Mwantende.